other international lenders. However, the reason listed as for borrowing funds from IMF do not promote businesses and increasing poverty among Kenyans. Unategea Milele FM station inayotamba kote nchini. Kimataifa, wanafunzi kadhaa wameripotiwa kuuawa baada ya mtu mwenye silaha kufyatulia risasi katika shule yao mji wa Kazan nchini Urusi. Kwa mujibu wa mashirika ya habari, wanafunzi watano wa mwalimu mmoja wamethibitishwa kupoteza maisha. Hizo taarifa za Milele Kiminini mtandao. Habari za Milele kwa taarifa za kina na kuaminika pindi zinapochipuka. Habari za Milele. Kenya inatambua sauti mpya ya Milele FM. Kwa majina yangu naitwa Purity Kai, ninatoka maeneo ya Bamburi Mwisho. Mimi ni shabiki wa Milele FM na napenda kile kipindi cha Wilbroda na Francis Luchivi. Milele FM.
inasema wanawake pia wako ruhusa. What? And I quote, South Africa considers new marriage law in law that will allow women to marry more than one man. The time has come. Usisumbuane na mtu ati kwa sababu ameongeza mtu. Sheria inakuja. Yani wewe mwanamke, yes, ukuwe na wanaume wawili ama watatu? Wawili. Never. Never ever. Hata jogoo ndiye anafuatanga kuku. Sijawahi kuona kuku akifuata jogoo. Jogoo ameenda ameongeza mtu mwingine, hii kuku yake iko kwa nyumba, ameisahau aihudumii. No! Wewe ni mwanamke. Wacha bwana yako aende, kama anataka kwenda kuzurura aende akazurura, akitaka kuongeza wacha ongeze. Excuse me sir. Wewe kama mwanamke, you are one woman. A woman anafaa kuwa piwa. Sawa. Mpiganaji sauti ya wanaume. Sini sawa? Wanaume aniache tu kwa nyumba ni kama sina mahitaji. Kama sina feelings. Chunga watoto, chunga boma. Na si ushaongea wewe, wacha nimalize. Mimi sina feelings, sina mahitaji. Na mimi hutaniongeleza hivyo. Hii sheria iko. Sasa niongelezangi hivyo. Enda nje ungoje. Nitatoka hapa. Enda ungoje sana. A time has come. Mtu akiongeza na wewe ongeza. Dakika ni 12 tu ndio tumeanza. So akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, kibao kinaitwa By Coco, 16 dakika ndani ya saa 11. The presenter 001 na mimi ni First Lady Awilo. Simu tayari inaita jamani, inauliza shida iko wapi? Kama sheria imebuniwa, kama South Africa wenyewe wanasema itafika point, yani wanataka kuingiza kwenye masuala ya ndoa, ni vizuri mwanamke awe na mume pale na awe pia na mume. Kuna sheria yenye inasema kama legally married husband anaweza naye akaongeza mtu mwingine awe na watu wake wawili. Mwanamume ako na ruhusa ama wanawake wanasema mwanamke sasa kwenda zaidi ya mwanamume mmoja. Yeye isikani. Naam. Inakuwa ngumu sana kuelewana ndugu kwa yako ya redio kiwe. Nimesema. Okay. Asante. Mimi ningesema. Yes. Sio wanawake kuwa na wanaume wawili. Kwa nini iruhusiwe? Kwa nini iruhusiwe? Wanaume wakikaa wawili watasaidia mwanamke kidogo waweze kuelewana kwa nyumba. Wanaume wakikaa wawili na mwanamke mmoja, wanaume ndio hawataelewana. Hawataelewana. Kwa nini wasielewane? Sini mabro bila na fahamu. Hello Itambe Bilale. Bilale sasa. Hello. Dawi. Mambo. Tuko poa sana, mambo. Poa sana. Hebu tupatie maoni yako na tunazungumza na nani? Tunazungumza na Ali kutoka Luandeti, shabiki mgeni. Karibu sana Sabiki. Asante. Sasa mimi nataka niingie kwenye mjadala. Ati mwanamke aoe mwanaume mwingine. Yes, awe na wawili. Ati awe na wawili. Yes. Mimi waje nikwambie, unaona kama ni mimi hiyo sheria mali hiyo bwana, hiyo si hata Kenya. Kwa nini sasa unakuwa sisi? Waje nikwambie. Mwanaume ndio kichwa. Mwanamke ndio anakufuata, unaona? Yes. Sasa haja gani mwanamke aenda kutafutia bwana mwingine akulete kwa nyumba yako? Anaongeza kichwa ingine, msaidiane kwa maarifa. Hakuna kitu kama hicho. Kama mimi nakataa, wacha nikwambie, mimi kama ni huyo anafunga virago na kuenda bwana. Lakini wewe unaweza ongeza mwingine. Mimi kama ni mwanaume ndio ninaweza ongea na bibi. Huyu ananipenda na tufanye namna gani? Sikiliza Masimbone. Mtu mai kukutreat akasema kwamba hii kazi yako pengine you are a cleaner ama wewe ni watchman ama wewe ni driver, na mtu anakuangalia hivi pengine hata ni colleague wako anaona kwamba wewe yeye mwezi mkatushana. Watu walikuwa wanapenda nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Yaani kwa hiyo nyumba ilikuwa nyama ni ya watu wa nyumba,
mboga ni yake, na tena hakuna kukaa sitting room kwa dining table na wenye nyumba. Yeye alikuwa anakaa kitchen na mlango ya huko nyuma. Yani tunafanya hizi kazi za nyumba, watu wanapitia hizo ni za grafting. Kuanzia saa 4 mchana hadi saa 7 mchana hapa Milele FM. Unapatanga toka imeshaanza kutoka. Walimu Plus ni nini? Walimu Plus ni huduma ya elimu ambayo inampa mtoto wako usaidizi wa kipekee wa kimasomo. Nimekomaa na kata branch. Wanaeka kwa mtoto. Na Mwalimu Plus app wanafunzi wanaweza kupokea mafunzo mengi ya kufundisha, funzo na walimu waliohitimu na pia kupata matokeo baada ya jaribio. Ukipata chakula hivyo sinajua ni shemiti kubwa kitambo. Sasa inatoa watoto wako kwenye likizo. Walimu Plus ni chombo chema cha kuhakikisha watoto hawatasahau walichosoma shuleni. Walimu Plus unaweza kuweka kwenye simu, tablet au kompyuta. Download leo kutoka App Store au Google Play Store. Malipo ya mwezi ni shilingi 999. Unapoweka neno Milele kama promo code unapata 20% discount. Walimu Plus, building your child's future. Tiketi moja ya tatu inakupatia nafasi 3 za kushinda. Moja ni kwenye draw kila baada ya nusu saa. Pili kwenye Tatua Bonanza TV show kila Jumapili K24 na Kameme TV ambayo huletwa na Kiss the Best pamoja na Kole Matope mida ya saa 2:30 usiku. Tatua Madaraka Bonus Guaranteed Grand Prizes tarehe 7 mwezi wa 5 na mtu alisema kwa 50. Usiogope, bado kuna tarehe nyingine mwezi wa 5 kuna motorbike. Na hii unajua huwezi fanya hivi. Inaenda. 50 inches smart TV tarehe 28 mwezi wa 5 kuna 50,000 Funga kamba na tarehe 4 kuna popcorn machine na power station. Ukiwa unataka kufanya biashara unaona tarehe. Na yeye hata kioo ikiwa hapo. Anaingizanga tu mkono. Anapita kwa magari. Anazunguka tu nyuma ya gari mbili. Hawezi mpata tena. Yeye sawa ni kwa jamaa anazunguka hivi round. Kuzunguka round hiyo amekumaliza hivyo siasa. Watu wengine washaishika, wao ndio nionyesha wenyewe walishikia walishikia kwa dirisha. Walikuwa wanapiga watu wakienda. Simu hii down inakaa mzuri. Physically ni mbaya. Dili